Aha. Habari zenu watazamaji wetu. Leo hii nimetembelea karakana ya msanii mmoja ambaye anafanya sanaa ya hali ya juu. Kama unavyoona jamaa huyu anachonga vinyago vile vya kurembesha nyumba na pia kuna samani za nyumba ukipenda furniture ambazo zinafanywa kwa kupewa usanii na madoido kiasi kiasi. Kama mchongo huu ni kinyago cha Mwafrika zile enzi za wabeberu, naamini kuwa sanaa hii ina hadithi yake ambayo msanii mwenyewe atatuelezea. Kama unavyotazama nyuma yangu kuna shughuli nyingi sana ambazo zinafanyika hapa. Na tungependa msanii huyu ajitambulisha tuambie yeye ni nani, anafanya sanaa gani mbali na hii ya uchongaji. Kwa hivyo karibu nasi tupate hadithi ya rafiki yetu huyu ambaye tumekutana naye siku ya leo. Jiunge nasi. Habari yako baba? Mzuri sana, sana kabisa, niko mzima. Asante sana. Kwa hivyo ningependa utueleze jina yako na utueleze kuhusu hii sanaa. Alafu kisha utueleze ulivyoanza sanaa hii. Sawa? Sawa. Kwa majina mimi naitwa Joseph Paluku Mandola Mutiso. Mimi ni artist, mimi ni mwanamuziki, msanii. Lakini hii kazi ya vinyago, masanamu hizo nilizipitia kwa shule. Lakini muziki ni my talent. Nilikuwa kidamu kwa sababu tulikuwa na wandugu walikuwa napiga magita kwa boma. Kwa nini njo mimi pia nilitamani njo nikawa mwanamuziki hivyo. Vizuri sana. Kama tumesikia alikuwa mwanamuziki, kwa hivyo tungependa tupeleke kwa safari ya muziki kabla baadaye tuje tukamalizia kwa usanii huu. Kwa hivyo ulianza muziki vipi na wewe ulizaliwa wapi? Wewe ni mzaliwa wa wapi? Hadi sasa unafanya kazi hapa? Mimi ni mzaliwa ya DRC Congo Kinshasa. Congo Kinshasa, nilianza muziki Kinshasa ndani ya capital yetu Kinshasa. Nikaanza na mabendi kidogo kidogo. Alafu ikawa vizuri sana. Producer akatoka hapa Kenya, alikuwa anaitwa Oloch Kanindo. Alitoka hapa Nairobi akaenda Kinshasa kutafuta vijana ya kupiga muziki. Ilikuwa mwaka 1973. Akatuleta hapa Nairobi kutoa marekodi, kumtolea marekodi ilikuwa biashara yake. Ingawa alitutunza vizuri, tukakaa paka hiyo miaka yote. Sasa niko hapa Kenya, hata nazeeka, nimeoa hapa, niko na watoto hapa, watoto wine. Na kulingana na usanii ya miziki, niliona kwanza biashara ilishuka kidogo. Nikakumbuka yale nilisomea kwa shule, kuchora, kuchonga, design, kupiga mapicha. Njo hayo inategemea kwa siku ya leo. Kama mnavyoona ma design nafanya, njo vile naishi hivyo. Asante sana. Hapo awali ulikuwa umetudokezea kuwa ulifanya kazi na kundi la Mangelepa. Kwa hivyo ningependa utueleze kuhusu enzi hizo za muziki na Mangelepa, jinsi mlianza, jinsi kazi ilivyokuwa na hadi kikundi kilipo acha kufanya muziki kwa muda. Vile kwa kikundi ya Mangelepa, tulianza nyumbani, tukatembea mainji kadhaa, Malusaka, Zambia, Komoro, Tanzania, Kenya, tukafika hapa. Na kila mtu anajua Mangelepa kulingana na manyimbo zetu inaimba. Lakini tulikuja kutawanika, wengine wakaenda Zimbabwe, sisi tukabaki nusu hapa. Ilibidi kila mtu ajitafutie maisha. Kwa sababu tuliendelea kukomaa, tena tulikuwa tumeshapata mafamilia. Kila mtu akazitafutia yake maisha vile, na mimi nilibaki hapa hapa kwa sababu familia yangu iko hapa. Niliona siweze kuhangaika kutangatanga, nitafute maisha karibu na familia yangu. Na kiongozi wa Mangelepa alikuwa nani na ni kipi kilichofanya kundi hilo likasambaratika au likasitisha shughuli za kimuziki? Mangelepa tulianza kwanza, kabla tujaziita Mangelepa, tulikuwa na Baba Ilunga, Baba Gaston. Nafikiri kila mtu hapa Kenya anamujua. Baadaye tukaachana na yeye, njo ilibidi sisi wenyewe tuliona tuunde grupi yetu, tujiite Mangelepa. Mangelepa ni kumaanisha vile mnaonaka askari jeshi kwa parade wakipiga mguu 1 2 1 2, njo inaitwa kwa Kifaransa marque le pas.
Markelepa sasa kwa hali ya Lingala tunaita Mangelepa. Na kwa sasa kundi hilo kila mtu wako kivyake, ni changamoto zipi ambazo zilifanya labda mkatengana kama kikundi? Tulitengana kama kikundi, changamoto yenyewe ambayo ilikuwa viongozi. Kwanza walikuwa wakubwa, na viongozi walikuwa wanatushinda umuri, kwanza kutunyanyasa, mapato hatupate mzuri, wanajitambua wenyewe. Ilibidi sisi tuliona kunyanyasana hivyo, wacha tujitenge na wakubwa, tuunde zetu, tuone kama Mwenyezi Mungu anaweza kutubariki, tutafaulu. Na kwa sasa wale ambao mlikuwa nao pamoja kwa kundi la Mangalepa, kuna wale ambao bado mnazungumza labda kwa simu ama kwa njia nyingine? Kuna wale tunazungumza nao kwa simu, naweza kusema hapa Nairobi kati ya Mangalepa tuko waine tu. Tuko mimi Mandola, Evani, Maki. Tuko watatu. Njoo tunabaki, wale wengine walienda Zimbabwe, wengine wako Lubumbashi. Hata wale hatuongee nao, lakini sisi wenyewe tuko Nairobi. Tunawasiliana, tunatembeleana, kwa sababu wale wenzangu wanaishi hapa Dandora na mimi niko hapa Lenana, naweza kutembea, tunaenda tunaonana, tunaongea. Na kwa sababu kipaji ni kitu ambacho kiko ndani yenu, huenda mmefikiria kuweza kurejea kwa nyanja za muziki, ama mnapokutana mjoe jadiliana uwezekano wenyu kurudi katika nyanja za muziki? Ndio, inawezekano. Hata sahi tumeshachukua vijana wadogo, tunawaform. Hata sasa Mangelepa tunapiga kama kwa maklabu kama Rosters nini. Hata juzi tulikuwa Japan, tukarudi, tuko hapa hapa tu, tunachukua wengine, si wale tulianza nao, ni vijana ya kizazi kipya tu tuko nao, tunapiga nao marumba ya Mangelepa, manyimbo zetu za zamani kawaida vile tulikuwa. Na mlivyotoka kule Kongo mkakuja East Africa, hapo awali mlikuwa maeneo ya Tanzania kisha mkaja Kenya. Ningependa tueleze ilikuwaje mkatoka Kongo mkaja Tanzania haji sasa mko Kenya. Tulitoka Tanzania kwa sababu Tanzania wakati ile hawakuwa na studio ya kurekodi muziki. Hapa Kenya njo ikawa hata wa musician ya Tanzania, hata ya DRC, hata wapi, sisi wote tulikuwa na kuja kurekodi hapa Nairobi, njo kulikuwa na studio. Ilikuwa naitwa Phonogram. Yeah, ilikuwa naongozwa na Mzee Fondi Konde, Fadil William. Vile vile njo kitu ilituleta hapa. Na kwa hivyo okay, muziki wa, kwa maana studio sasa teknolojia imeongezeka. Ningependa tuambie studio wakati huo, studio ilikuwa inakaaje, kurekodi muziki mnafanyaje, mnalipa aje, kisha ngome inatoka baada ya muda gani? Ile wakati ilikuwa na changamoto kidogo. Kurekodi mutarekodi siku moja kulingana na practice, mazoezi mulifanya. Mkimaliza kurekodi mutasubiri rekodi ya Santuri itoke baada ya miezi miwili ama mitatu hivyo. Ikitoka amweze kuona, kwa sababu hiyo rekodi kulikuwa na wa producer walikuwa na tubook, tunawapigia wananunua manyimbo wanini. Rekodi ikitoka, hiyo mambo inakushia hapo, uwezi kujua kitu gani inaendelea. Saa ingine kwa rekodi moja, Santuri moja, kuna shilingi moja yenu ya bendi. Hata ni shida kuiona, kwa sababu hakuna chama ilikuwa nasimamia wanamuziki kuchunguza, kutulinda, kutuangalia. Hiyo itakuwa tu changamoto, hiyo mambo itakwisha. Hata rekodi inapiga kwa radio, ndiyo utasikia rekodi yako kwa radio, lakini uweze kujua mapato yake inaenda namna gani, inakuwa aje. Njo changamoto tulikuwa nao wakati hiyo. Kweli ni changamoto tele. Na ungeweza kutukumbusha wasanii watajika ambao mulifanya kazi na wale wasanii wakubwa, na nyimbo ambazo unazikumbuka za wakati huo? Naweza kukumbuka kama tulikuwa na Kapiteni Bwami, tulikuwa na Maki, Evani, tulikuwa na Revo, tulikuwa wengi, tulitoa manyimbo kama Embakasi. Hata waleo hii inaliaka. Hata ngome ya Embakasi mimi naipenda. Ningependa uweze kutuimbie kidogo mstari mfupi kwa kibao hicho cha Embakasi. Unajua wakati yo mimi napiga instrumento, lakini naweza kugusa kidogo. Sehemu ndogo tu ambayo hata mimi ni mdogo, lakini najua sehemu fulani ya hiyo wimbo, takusaidia kuimba.
Hiyo wimbo Embakasi ilikuwa wakati tulikuwa naenda Komoro. Na tulitungia tukiwa kwa hewa ndani ya ndege hapa kwa Embakasi. Tukienda Komoro tulienda kwa wiki mbili. Na sana sana ndio ilitukumbusha ngana kei maina misongana kolela yo Embakasi shuna saya miso etondi Embakasi ngana koma kolela yo oh, oh mama yo oh hawayoko kende. Ilikuwa vitu kama hiyo tulikumbuka wapenzi yetu tuliwaacha hapa Nairobi tukienda Komoro. E, kwa hivyo umefanya kazi na hadi wasanii kama Samba Mapanga la Mtajika wa Vunja Mifupa. Na nimefanya kazi na wasanii kama Samba Omar Mapangala. Vunja mifupa kama meno bado iko. Vunja mifupa kama meno bado iko. Utakuja juta kusapoteza muda wako. Utakuja juta kusapoteza muda wako. Kwa hivyo nduku yangu we usifate wale wabaya. Hiyo tulimba kwa sababu tuliona kupata pesa hapa Kenya. Tuliona tuachane na Lingala, tujaribu kutumia lugha ya kitaifa. Kila mtu apate message mawaida, asikize sisi kitu gani tunafanya na tulifaulu. Ni vizuri sana. Na maproducer enzi hizo ambapo studio ilikuwa moja tu Kenya, Tanzania haikuwa studio nzuri, mkitaka nyimbo nzuri mnakuja hadi Kenya kurekodi mziki. Ningependa pia kujua iwapo maproducer walikuwa wa Kenya tu ama mlifanya na maproducer kutoka nchi zingine. No, tulifanya na producer sana sana wale tulifanya nao paka tukajulikana, paka tukasikika kuma radio, ilikuwa wa producer wa Kenya. Ilikuwa wa Kenya na waindi ingine ingine hapo. Kama ule muindi box alikuwa Max Yenjo, alikuwa producer, alikuwa mwenye juke box. Ile zote ilikuwa kwa mababa, ilikuwa yake. Yeye alitusaidia, tulikuwa na rekodi kwake. Tulikuwa na rekodi kwa Mzee Fondi Konde, Fadil William Max. AIC ile ilikuwa ya Amerika, ilikuwa hapo town River Road. Tulikuwa na rekodi pamoja na mzee wetu Maremo Kamaru. Kamaru pia alikuwa na studio yake na Mzee Sokota. Njo wale walitusaidia. Sisi wote kwa hiyo enzi, Simba Wanika, Les Wanika, Bomali Wanza, Mangelepa, Viva Makale, sisi wote tulikuwa mikononi ya wale watu wa producer wa Kenya. Mara ya mwisho njo tukapata producer mwanamke mujapanese. Njo alitupeleka Japan. Alikuwa anaitwa Kazu. Tukaenda huko Japan exposition music, tukarudi hapa Kenya. Lakini wa producer wenyewe walikuwa natulinda kutuchunga, ilikuwa wa producer ya Kenya. Na kwa sasa kuna mziki wa kisasa ambao unachapwa. Na kulinganisha na wakati wenu, wasanii wa sasa kuna vile wana meno mengi ya kuunda pesa. Muko na uwezekano wa kufanya shughuli na wasanii wa sasa kama kolabo hivi? Kama mko tayari kufanya na wasanii wa kisasa, muimbe nyimbo za zamani, muzipatie mitindo ya kisasa, mnaona kuna uwezekano? Kuna uwezekano mzuri, vyema, bora kusikilizana nao, kujuana pia, kuelewana, kupatana pia kumakosa antifasi hawa wanacheza. Wazee kama mimi hivi nikiwa hapo naweza pata muda, wakati mzuri ya kuongea nao, kupata idea yao iko na namna gani. Tunaweza kufanya kolabo pamoja kwa sababu wakati si kama wakati yetu. Kuna mengi wale wasanii ya wakati wanajua kuliko sisi. Ndio hiyo ni jambo mzuri, ni kukaa kuzungumuza, kuelewana, kubadilishana mawazo. Hiyo tu. Na sasa kwa sasa kwa maana kipaji kiko ndani yako. Na ninafahamu fika kuwa Kenya hii kwa sasa kuna mtu anaweza kufanya ukarudisha muziki wako. Kuna mzee fulani sasa sijashika jina vizuri kutoka kule Zambia ambaye alifanya wimbo fulani wa kitambo sana. Kijana mmoja amechukuana naye amefanya ameipa mtindo wa kisasa na wimbo huo sasa unachezwa dunia nzima. Na sasa pia najua kuna uwezekano hapa Kenya
ukapata watu ambao wanaweza wakakuhisani wakakufadhili, uenda kama unatunga nyimbo tukaungana na wasanii wa sasa na nyimbo ikaweza kuenda mali. Kwa mfano kuna mtu kama Fredo Bach, unamtambua? Namtambua vizuri sana. Kwa hivyo ningependa uzungumze iwapo Fredo Bach anakutazama, umweleze Fredo Bach ambavyo angeweza kukusaidia. Ningependa uzungumze ukitazama hiyo kamera, umweleze Fredo Bach jinsi anaweza kukusaidia. Yes, bwana Fred Bach. Wewe ni mtu unasaidia sisi wasanii. Hata mara nyingi nasikiaka habari yako huko na Les Wanika, hata makosa tingine mumefanya nao, una organize, wanapiga muziki pamoja na wakina Fali Pupa. Hiyo ilikuwa jambo mzuri. Mimi naitwa Mandola. Mimi ni msanii. Mimi napiga solo guitar, napiga rhythm guitar, na compose manyimbo, napiga bass guitar, na arrange muziki, na niko na group kidogo kidogo najaribu kuwaform. Lakini kama unaweza kuwa na uwezo, na kuomba Fredo Bach Machoka unisupport, unipe mkono nirudi kwa nyanza ya muziki, na Kenya hii watanisikia kwa muziki ya rumba safi. Natumai atakusikiliza na ataweza kushughulika. Kwa hivyo enzi zile ambazo mlikuwa mkifanya muziki ilikuwa enzi za Moi, na sijui wakati huo maisha ya Kenya ilikuwa vipi kwa wananchi wa kigeni, kwa maana nyinyi wananchi wa Kenya lakini uraia wenu wa asili ni Kongo. Sijui maisha yenu wakati huo yalikuwa vipi, ama maisha ya Kenya ilikuwa vipi kwa ujumla? Maisha ya Kenya ilikuwa mzuri kwa sisi kwa sababu haikukua na gharama mingi, ilikuwa pesa kidogo. Tulingia hapa hata chupa ya bia unanunua shilingi 5. Maisha ilikuwa mzuri. Ilikuwa mzuri hata kuliko fasi sisi tulizaliwa, tulitoka, tulikuja hapa, kwa sababu karibu kila kitu tulipata hapa Kenya. Haikukua na shida. Kurekodi nyimbo, nyimbo ilikuwa na pesa ngapi kurekodi? Kurekodi nyimbo, tulikuwa na rekodi nyimbo, tulikuwa nalipa kama wimbo ya mtu unapiga, unapata shilingi 250. Ni pesa mingi, maisha mazuri. Kuna wasanii ambao mlifanya nao kazi kama Vivi Kalenga. Unamkumbuka Vivi vizuri? Vivi namkumbuka mzuri, kulikuwa na Mandela. Vivi namkumbuka kwanza nyumbani, si hapa tu Nairobi. Vivi namjua mzuri, tulifanya makolab pamoja. Kwa hivyo kuna vibao, sijui kama kibao cha Nyakoko Nya, ulikuwa wakati kibao hicho kilifanywa? Nilikuwa wakati ya hiyo kibao. Motema moto moto. Na meka ko pesa mo Kongo, na memi ngambo, libala ya bo mwana, yele kima kambo. Nyako nyako konya, nyako nyako konya. Njo hiyo nilikuwa. Kibao hicho kina katika pambi hapo kuna maneno ya lugha ya Kijaluo. Sijui lugha hiyo mulijifunza aje, kwa maana hata Kiswahili najua. Mejifunza ni kama mwelewa lugha nyingi sana. Hiyo naweza kusema, sisi wakati tulipofika hapa, wakati tunaanza kujulikana, mimi naweza kusema siwezi kuficha, wanawake njo walikuwa wasaidizi yetu zaidi kutuonesha Kenya, kujulisha sisi Kenya. Sana sana ilikuwa wanawake wa Jaluo walitutunza, njo tuliona no heri kuwafurahisha, kuwapa moyo, kwa sababu walituonesha penzi mzuri, njo tulisema wacha tuimbe pale Nyako nyako konya. Asante sana. Kisha kuna kibao kingine ambacho nilikisikia leo asubuhi. Sijui kama pia ulikuwepo wakati huo. Uko uhuru wa kusema utaki. Sasa hiyo sikukua hiyo wakati. Hiyo ni wimbo ya Evani ametunga wakati tumesha sambalikana. Ile iko wimbo ya Evani. Sikukua hapo. Aliimba na wale wa vijana. Nilikuambia sasa tunakuwaka na vijana wadogo. Mimi sikukua. Asante sana kwa safari ya muziki. Kwa hivyo natakwenda kama ambavyo mkutaka ukaamua tajriba nyingine ya usanii kuchonga ukaanza kuifanya. Kwa hivyo ulianzaje kufanya kazi hii na changamoto ni zipi? Hii kazi naweza kufikiri, naweza kusema haina changamoto mingi kwa sababu kazi iko kama mimi mwenyewe najiajiri. Ya kwanza mimi mwenyewe mapato yote mimi mwenyewe najiajiri. Sasa hii kazi ya usanii
Hii ni kazi nilisomea kwa shule. Kwa sababu nilisoma na nilikuwa nachora mzuri, hata walimu yangu walikuwa naambia mimi wewe utakuwa tu artiste mzuri. Na niliona sasa changamoto iliingia mingi sana kwa kazi ya usani. Familia njoyo niko nayo. Familia niko nayo, siwezi kukaa hivi bila kukosa kitu ya kufanya. Niliona wacha nianze kufanya usani ya kuchonga, madizaini, manini. Nipate mapato kidogo kidogo, paka sasa naendelea hivyo vile mnaniona. Kwa hivyo kinyago kama hiki inakuchukua muda gani kutengeneza kama kinyago hiki? Kinyago kama hii inanichukua siku tatu. Baada ya siku tatu namaliza kupaka na marangi kuionesha mzuri. Na sasa kama hii sasa, kwa mfano nikitaka kununua kinyago hiki itanigharimu pesa kama ngapi hivi? Ukitaka kununua hii kinyago, hii inakugharimu pesa 1,400. Na hivi bado hakijakamilika, najua kitapigwa msasa kisha rangi. Vile hakijakamilika, mtu akitaka namkamilishia kisha. Namkamilishia kabisa mzuri haraka. Narembesha hayo kabisa vile inakuwaka. Ananipa hiyo pesa, tunasikilizana naye. Kwa hii sanaa ya kuchonga, naona una bidhaa mbili mbalimbali, kuna ya kurembesha nyumba. Ningependa utajie unaunda vipi kama furniture, samani hivi, bidhaa za urembo na gani na gani, ili wale watu ambao wangetaka kununua waeleze ni nini na nini unatengeneza. Mimi kama manyumba za kifahari, mimi natengeneza milango, nazichonga, naweka ma design malamudo, ma design kama ya Fort Jesus, hata picha, hata design yako mwenyewe natengeneza, nafanya hizo vitu. Kama vitu kama hiki, hii ni mavitu ni ya maumbili ya kimungu, narembesha, inaweza kuwa fasi kwa fasi ya kifahari, itavutia tu, itatengeneza macho ya watu, wataona ni kitu mzuri. Kweli vitu ni vizuri. Kwa mfano naona mchongo mwingine hapa ambao ni wa mamba. Kwa hivyo kama hii ina shughuli kama zipi, itatumika kwa shughuli kama zipi? Hii mamba ina shughuli kama unaweza kuwa nayo ndani ya nyumba, unaweza kuweka cheni, unaweza kuweka simu, vitu yako pembeni ya kitanda kwa bedside. Unaweka juu, unaweza weka kalamu, kitu yako mzuri, pete, nini, hata macho ine, zote mzuri njo kazi ya hii. Naam. Kama mlivyosikia, ni mzee mwenye talanta mbalimbali, ana talanta ya kuperform kama performing artist, utunzi wa muziki, amerekodi nyimbo nyingi na kufanya na bendi mbalimbali na wasanii wakubwa. Pia mmeona anafanya shughuli za usanii wa kuchonga vinyago, anaunda samani za nyumba, vifaa vya kurembesha nyumba, na ana kipaji. Na iwapo uko pale nje na unamtazama, wewe unahitaji bidhaa hizi za nyumba, unaweza kuja ukamchangia, ukanunua. Ama ukamwambia ni hiki nataka, ukampea order na kisha akashughulikia. Kwa mfano hapa, ameagizwa achonge, nisaidie hiyo picha tafadhali. Kwa mfano hii ni order, kama unavyoangalia picha hii, ni suruali ndefu la materia jinsi ambayo amepewa order afanye mchongo. Na kama unavyoona hapa chini, kazi hiyo ashaianza, na nakuahidi kuwa tarejea hapa kuonesha kazi itakapokamilika. Kama unavyoona kazi imeanza tu, na ukiangalia muundo tayari unakuja wa suruali ndefu ambayo bado haijakamilika, na bila shaka itakapokamilika tuje kama ishapakwa rangi utapendezwa. Naam. Kwa hivyo ningependa atupe maneno yake ya mwisho tunapofunga. Kwa hivyo ningependa waongeleshe wa Kenya kwa jumla, wape vijana na wasanii wa sasa wasia, waeleze jinsi ya kuishi kwa maisha, na ujumbe wote kwa wasanii wa sasa. Kuna ujumbe naupatia nyinyi wasanii ya sasa, vijana. Vijana munisikilize vizuri. Mimi mwenyewe hapa niko full musician. Mimi mwenyewe niko hapa napika gitaa, mabiti zote. Bo, hiyo ni talanta. Si kitu nilisomea kwa shule. Lakini hata ukiwa na kipawa ya muziki, usisahau yale ulisomea kwa shule. Kuna wakati maisha inaweza kuwa hivi, unaweza pia kukumbuka ya shule, itakusaidia.
kama mimi vile mnaona na chora hii nilipata kwa shule. Kwa shule. Na kazi yetu ya usanii usijigambe sana eti ya mimi ndio najua kuliko wewe. Ukiona kitu inakushinda tafuta msanii mwenzako, uliza ye. Hapo unafanyaka aje jo ikue hivi ikue. Hapo unaimbaka aje jo ikue hivi ikue. Hapo gitaa kunapigaka hivi jo na kusikiaka vizuri unafanyaka aje. Hata kuonesha. Tusizigambe, kazi yetu ya usanii iko kubadilishana mawazo. Hiyo tu nafikiri. Tusichukiane. Tusisikizane mawivu. Eti ah ule anaimba mzuri unaanza kumchukia. Hapana. Fuata yeye pole pole, uliza yeye unaimbaka hapo vizuri hapo unafanyaka nini. Kwa utaratibu atakueleza na utajua. Na wewe pia ukifuata vile yeye anaambia wewe. Saa nyingine wewe utaitengeneza na kuwa vizuri kuliko yeye. Ah, asante sana. Kama mlivyosikia, kama mlivyosikia tumekuwa na muda na mzee wetu msanii ambaye amemalizia na wasia wa muhimu sana kwa vijana. Muona kuwa talanta ni muhimu, masomo vile vile ni muhimu. Na kitu cha muhimu, usiwe na wivu na mtu mwenzako. Wewe tia bidii kwa chochote ufanyacho na Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Kwa hivyo, kama unaona utamsaidia mzee kitalanta, ako hapa kama ni producer, vijana ako tayari kufanya hata na vijana. Kuna wale ambao wanafunza, kama wewe ni msanii unataka kufuse muziki wako wa kisasa na muziki wa kitambo, unaweza ukampata. Kama unahitaji bidhaa za kurembesha nyumba ama furniture nzuri ambazo zimechongwa kwa muundo na zikarembeshwa, unaweza kuona mzee huu. Nashukuru sana kwa muda ambao umekuwa nasi. Ni mimi Blackie nikiripotia Fine Glass TV na Soul True Media. Tukutane wakati ujao.